Habari, leo tutapika tambi na meatballs. Tutaweka mafuta, natumia samli au ghee. Tutaweka meatballs. Hizi ni frozen. Nitazipika mpaka zitakapoiva. Nitazigeuza. Nitaziacha ziive na upande wa pili. Nitahakikisha zinaiva pande zote vizuri, kisha nitatoa. Nitaweka vitunguu kwenye sufuria ile ile niliyokaangia meatballs na mafuta yale yale. Nitakaanga mpaka vitunguu vyangu vie vya dark brown. Kitunguu saumu kijiko kidogo cha chai. Nitaweka na chilli flakes. Nitakoroga kwa muda wa dakika moja mpaka kitunguu saumu kitoe harufu. Tayari. Naweka nyanya. Nitakoroga. Mpaka nyanya yangu ive, ianze kujitenga na mafuta. Nitaweka chumvi. Nitakoroga. Kisha nitarudisha zile meatballs ndani kwenye nyanya. Nitaweka tambi. Nitaweka supu ya nyama. Nitaweka cream ya maziwa. Kama una maziwa unaweza ukaweka. Kama una cream ya maziwa unaweza ukaweka maziwa. Nitachanganya. Kisha nitafunika. Nitapika kwa moto mdogo ili ziive taratibu. Tambi zinaendelea kuchemka, nitaziacha ziendelee kuiva mpaka zilainike. Nitaweka njegere. Nitaweka na uyoga, hizi zimeganda. Nitaweka cherry tomatoes, nitafunika na mfuniko nipike kwa moto mdogo sana. Nitafunika afu nitapunguza moto ili viive na mvuke. Nitaweka cheese nilikwangua. Pia nitaweka na dill. Chakula chetu kipo tayari. Karibuni.